mambo mbali ya siasa nafikiri tunaelekea msimu wa Krismasi wacha hata hii siasa ikae kando kidogo tusherekee Krismasi mwaka mpya ipite hii corona pia iende ndio mambo ya siasa tuanze lakini mimi nataka kuwashukuru watu wa West Pokot kwa kusimama na serikali ya Jubilee na safari hii tunaamini mnasimama na Mheshimiwa naibu ya Rais naomba hii kura ya urais tafadhali tuungane pamoja tumuunge mheshimiwa naibu ya rais kwa sababu ameonyesha ana uwezo wa kufanya kazi hatumuunge mkono kwa sababu anatoka sehemu yetu hapana tunamuunga kwa sababu ameonyesha ujaziri wa uongozi na sisi tunasema kwa sasa tunamuunga mheshimiwa uhuru kenyatta mkono afanya kazi amalize tamu yake akimaliza mweshimiwa ruto tumsaidie achukue hiyo nafasi ya uongozi na mnajua Biblia inasema wale waamini yao wakiongoza inji itatulia lakini kuna watu wakiongoza inji inakuwa matatizo kila mahali kwa sababu tumeona kwanzia mahali serikali vile ilikuwa inafanya kazi ilikuwa vizuri lakini hapo katikati mambo ingine imeingia mmeona kila kitu karibu inasimama kwa hivyo mimi nawaomba tumuunge mkono naibu ya rais alafu tutembee pamoja sasa ile kanu kina kanokina haalikua nangangana nafkiri hakuna akunaaa ya kutafuta gariaina miguu eh, nasikia sal ilikuwa, ilikuwa Tairi tatu ilikua samburu na nasikia asa imetolewa nanasiametolewa hapa ilizimwa ikapelekwa kwa nyumba ingine. sasa <laughs> kweli ya kutafuta tafuta lakini kwa sababu tunatafuta urafiki na tunatafuta kuleta kila mtu pamoja kwa sababu nyinyi alikuwa nyinyi mlikuwa marafiki na watu wengine wakano tunawaomba mrudishe watu kano tuende pamoja hatutaki mtu mwingine akae kando apite barabara ingine awezi tufikisha mali tuwakusanye pamoja tuwalete tufanyeni kazi pamoja ama namna gani watu hata kama ruta tuseme leo amesema simama hata nikisimama na gideon awezi nishinda hata hapa na nyinyi mnajua sasa kama awezi shinda mandeko atashinda kweli eh? na nanyinyi naibu ya rais amesungushwa kitu watu kituwatuwacesema mtu moja watu karibu kumi wanangangana kusukuma hii kuweka mtego hii kufanya hii lakini ukikua na imani na ukuwe mcha mungu mungu atakulinda tu utapitia kwa mitego lakini sinateguliwa tu na unazidi kwenda mbele sisi kama watu ya bonde hii na kenya tungetaka twende pamoja hata maneno ya bibi yabb sisi tumesema hatukatai lakini tusungumze ndio baadaye kama inapitishwa hakuna kaunti yeyote itakuwa imedhulumiwa kiraslimali. kila sehemu ya kenya ikuwe inafaidika maneno ya uwakilishi kuna wale wanasema tuko na idadi ya watu wengi Tuna, tungependa kuwa na uwakilishi kulingana na idadi ya watu sisi hatukatai wacha wachakuwa na uwakilishi kutosha lakini pia wale wako na idadi chache pia wapate uwakilishi kulingana na ukubwa wa ardhi na pia wapate rasilimali ya kufikia hata kama ni watu wachache kwa sababu hata awa wachache ni wakenya tunataka katiba ambaye itakulinda kama wewe huko kwa serikali na wakati utakuwa umeondoka kwa serikali hiyo ndio haki tunatafuta kupitia kwa hii maneno ya b na wakiendelea kufanya mazungumzo ili tupate nafasi mzuri kama wakenya ya kukubaliana na kupeleka hii nchi kwa pamoja vile BBI wanasema ni kuunganisha basi tuunganishe wakenya wote hiyo ndio asimio letu na sisi tumesema tunataka haki ya kila sehemu ya Kenya. Kwa hivyo kama Westport sisi tunawaambia tuko na nyinyi na tunawaomba tutembee barabara moja alafu tuweze kusonga mbele. Na mimi nimwambia mara mingi hii siasa usisumbuke nayo. Wewe kama mwananchi sisi tutawafanyia ile kazi inawezekana. Lakini mara mingi tutaanza kufikiria maslahi yetu. Hata mimi ukiniona hapa usifikiri nimefurahi sana. Hii BBI ningeomba waweke hapo governor anapewa tano fresh. Kusema tu ukweli kwa sababu sasa mimi naenda nyumbani na baraila anataka sana <laughs> nitaenda kufanya nini vado so unaona hii ni maslahi yangu na angalia, angalia so hata nangalialishata kwabb nusu ni maslahi yangu na angalia angalia. We, usiangaiki wewe tulia fanya kazi yako fanya uamuzi ambaye itakuletea faida ile ingine wachia sisi tufanya nawanasiasa na na watu experience kama huyo askofu nusu wa dini mwendapolis sijui mafuta roho basi na hawa kinalechakapon kina, kina rotino hawa women rep gavana wenu hiyo ingine asiasa sisi tutafanya lakini tufanyeni maendeleo na tuweke amani tunawaomba kama wananchi wa kenya hii tafadhali tudumishe amani kuna watu nia ya yao ni kuwacha hii kenya kama iko na matatizo uliona kule kwangu mtu anasema nataka kurudi maneno ya hiyo ni kenya atinatakurudi ama nikurudisha nyuma kwa hivyo tukue uangalifu wakati tunaelekea msimu wa siasa tusikue na watu wataaribu amani kenya hii sisi tunataka tukae na amani ndio tuweze kupata maendeleo ndio tuweze kuishi vizuri na matatizo ambayo tuko nayo tuweze kutatua